Bizonto. Sabazonto. Ekiso keradda. Lwachi mwagwa akwawala. Mwafunde wamwe. Takuse waneno. Kati ngamo mwalise. Echo kola tewali. Muulire mbozi. Ezifu atakana kubino. Ekiso keradda. Tuzwa alamu kisaguno. Okweba zaabantu. Abatunde waneno. Nga wakula nowola. Kuliko wa Lwasa. Omusajja omukulu. Otebo otebo. Okuba kulefo. No, you made it up words. Mundani wa mudo. No, gamba katona. Tieno yon na yange. Na yon kundawu. Na weita musajia. Na yengo olinampa. Olaka nasuka. Wedo sana kukera. No, kutesa kutesa. Kati ngoze mumundu. Lwasa chia tugamba chi. Ne wongo mwongera ko. Na watuwa kusa. Kyo gamba Lwasa chi. Ono wakantu. Oko waliyo mulala. Kati alinama. Katonda wakuyamba. No kete mruji. Katibera muyonjo. Sayo mutaimwa. Mugubera muziko. Masimo ufuna muji. Bomalo kusahira. Ucheke chukofila. Masimo uli lotia. Kosuka no kukutaku. Okunjunde mwemi mele. Unyanga siweti. Batange mchuse. Tukoyo kutuswaza. Abasajja tubamazi. Katunde kubakazi. Mwetuba sana muyonjo. Mugufure isonga. Mwaza wano kuhika. Ngechila lesema kuhika. Katino mugume. Muli no kutengera. Tikatekini wengu nyo. Combination yanja. Oga kutitekete. Oku kombinga kunu. Gawe walewa Lwasa. Tukukola mruunji. Ngoli muyonjo nyo. Odi lechika amocho. No chikumi ya musiko. Oku kombinga kunu. Kumango musiko. Omundwa kayo wana. Agendo kufayo. Nga asaba tuzipi. Kweso kola manjo. Echo mchitu yambe. Musare mizali. Echo nga chwete. Munawe mtukwe. Era kati mwike. Abasajja chetukola. Oruta andika wote. Osoka yo kakalo. Bokaja yo wote. No kama wako mandesi. Bokaja yo wote. Bokaja yo wote. Bokaja teka unya. Kwa mara ngokasa yo. Ngokaja yo lamu wote. Bokaja yo mpola. Ngokamote kamukamwa. Akama damu ye njini. Kwa gano kukakomba. Aonawe tokomba. Kwa kakomba umulungi. Aonawe kira. Choke kwa angalino. Kwa watu asili wala chia. Ekala moja bafa anjala. Fetuli mkwe homba. O watu komba bichi. O kukwa mwole njini. Siku gamba mbuno. Mwali yo sukari. Bija wamwe vikyo. Bilingo mbunyo. Temi wama mwiyate. Kati mkomba bichi. Echaba nye wama. Katuwa windows. Sifa tuwa maisawa. Onja kuita oka tonu. Okombe mutanuru. Kumanga maamulira ano. Kenda pola pola. Chokata haba kazi. Nako mchusemu. Olu kukwata kumwe batia. Toma kazi nise. Muzo unamaso. Nekumangeli ukuru. Aba kune muna. Namuli ngeli tamo. Muna kulimbize. Oboko langambwa. Mgenemu banantume. Haba hiki ise milimu. Ate chokubi. Apeka iti yo mwami. Ejecha ojani mungoyi. Nadale so muda. Mazima. Kwa kuombele chonywa. Katimua mbale mbale. Sineza kotoni. Kotoni nene ziti. Silinga mtenji. Kotoni akuba wakati. Narango mkua wendisi. Mambala nyo huntu. Huntu kwa peta iti. Boho ya bande mubi. Wejo menye bantu. Boyi ina wote. Torinda kuyambula. Weyambule mangu. Torinda kuyambi. Na ye ngoze mubundu. Nike likesa wo. Masi mandara yachi. Bamama muli imba. Kati mwabami. Na chine ilamu chike. Risache gamu. Kwa rasaji ya wakomba. Muli nyo kulisiki. Neyo kuna ratai foiti. Kuwanga mwenye amazi. Agatari mafumbe. Waluwa agami ya mbuka saka mango ocha. Ketuonge ndekumazi. Katujewa na chino. Bamama abali wanu. Nendo urumu mutama. Osango mundu. Niyete ndeleza. Chize kuola mawanu. Keni na mundu muno. Gali inga nyanja. Noga mba nchikali. Orumu funa vuote. Na wani kwa.
ko unyo. Mbuneza neta. Kato katu magago. Nareta mweut. Nabuli ko usika. Adineta komao. Nasi nikerinyo. Nabuzo ukabulipi. Kaka teka nzita. Na yenga wagamba. Nuri ngejuyo. Nanewa mtonye. Torina chola wao. Kati yenye vye vichi. Mwje wa ufele. Woholi naburusu. Yogera ntisirina. Kanusembie yochino. Katumuza wakasi mwe. Tikati ukondo mwachi. Mwachi mwe koza koza. Bonga bofa koch. Amala kawali. Katika ambaguli. Usata wa kukwana. Aba ya gana kuhu. Kuhu re njini njini. Ero utakugamba. Tibela wale ero. Jasi abati amu. Na yaba ya gana. Kale mumbere. Mwche wa maro. Mungabile mulio. Tenuli sumu na angako. Jene mwandibate. Na